Okay, ni siku nyingine tena tulivu tunakutana katika channel hii ya graphic design ya Mahmoud Abedi. Na leo nimekuletea tutorial jinsi ya kudesign envelope kwa ajili ya kuprint. Envelope au tuna uwezo wa kusema bahasha. Na nitakuonesha mfano wa picha hiyo hapo nilio design. Mfano hii hapa, nitazoom kidogo kwa ajili ya kuiona. Hii ndio tutorial ambayo leo nitakuonesha hatua nilizopitia nika design bahasha hiyo hapo, halafu nika print maneno yangu katika bahasha. Hii inasaidia sana mfano kama una ofisi yako au kampuni yako, unaweka details zako hizi hapa, sehemu unayopatikana, namba simu. Hii inasaidia kujibrand. Mfano unapeleka barua sehemu nyingine, unajionekana upo kiprofessional. Baada ya maelezo mafupi nitaonesha tutorial ifuatayo. Hatua ya kwanza, tutaenda kwenye file, tutasema new. Baada ya kwenda kwenye new, tutachagua tunasema international paper. Baada ya hapo nitaweka hapa ni A4, size ni A4. Bahasha yangu nataka ni print katika size ya A4. Alafu resolution take hiyo 300. Color mode tunaweka CMYK kwa sababu ni rangi ambayo ipo maalum kwa ajili ya kufanya printing. Ukeka RGB ukenda kuprint inatokezea rangi zikapauka au zikachanganyika, mfano kama nyekundu ikaonekana imekoza. Baada ya hapo nitaweka, baada ya kwenye milimita naweza nikaweka pixel, baada ya kuweka pixel nikaipa jina hapa name, andika bahasha, kumradhi kwa hilo neno bahasha, okay. Baada ya hapo tenda kwenye text tool, tabadilisha color, nitaweka black hii imekoza. Baada ya hapo nitaweka font size, nitaweka 14. Baada ya kuweka 14 nitazoom, nitaweka jina la kampuni. Hapo unaweza kuweka jina la kampuni yako yoyote. Mfano nitaandika jina la kampuni ya mteja anonipa hii kazi, mfano nitaandika Kiwe. Weka jina la kampuni. Baada ya jina la kampuni nita enter, nitaweka sehemu inayopatikana, nitaandika Amani Zanzibar. Baada ya hapo nitaenda tena, nitaandika namba simu. Unaweza kuweka mwenyewe, weka 2++, namba zote za simu kaweka. Alafu baada ya hapo ukaweka email, ukaweka info kiwetours.com. Kama una website katika kampuni yako unaweza ukaweka website www.kiwetours.com. Alafu baada ya hapo unaweza ukaweka PO Box 1817. Hapa unaweza ukaweka kauli mbiu katika kampuni yako, the experience Zanzibar. Hiyo hapo. Baada ya hapo, hiyo hapo ndio itakuwa ni anwani yako katika kampuni yako. Unaweka jina la kampuni, pahala, namba simu, kama na fax, email, website na namba simu, na PO Box, sanduku la posta.
Baada ya hapo, hiyo hapo ni address yako, itakuwa ishakamilika, ipo sawa. Baada ya hapo unaweza kuweka pembeni hivi. Tukienda kwenye rectangle, ukachora rectangle hivi nyembamba kidogo, kifanye black, kisogeza hapa kidogo. Alafu baada ya hapo, hatua inayofuata utaweka logo yako. Utaenda kwenye file, utaenda kwenye place, ita place logo yangu hii hapa. Scale kidogo, utabonyeza alt shift na alt. Baada ya kuweka logo hapo, itakuwa ipo tayari. Hapa hatua inayofuata hii hapa na rectangle, nitazigroup layer zangu. Hii nitaipa jina la anwani, na hii logo nitaigroup, nitaipa jina la nembo. Alafu baada ya hapo nitazigroup kwa pamoja. Baada ya kuzigroup kwa pamoja, nitazoom out. Baada ya kuzoom out, nitaenda kwenye edit, nitaenda kwenye transform, nitairotate. Baada ya kurotate, nitaweka, kabla ya kurotate usipandishe sana, uweke kama size kama hapa, ili ukiprinti kwenye bahasha yako isiwe maneno yamepanda juu sana, yawe yapo pembeni kidogo. Kama hapa panatosha. Asa hapa ukiprinti, una uwezo mwenyewe ukaprinti upande wa mbele wa bahasha au upande wa nyuma bahasha. Lakini mimi napendelea sana uprinti upande wa mbele wa bahasha, inakuwa ipo fresh. Baada ya hapo, una uwezo kasave kazi yako. Baada ya kusave, ukaipa jina la envelope, save kama PDF, kasema save. Baada ya save, kasema save as. Kaika high quality print, kasave PDF, kasema yes. Hapo kazi yetu inakuwa ipo safi kwa ajili ya kuprint. Unaweza kwenda kuprint mwenyewe katika bahasha zako, kuifanya kampuni yako kujibrand, kukua. Ni hayo maelezo mafupi. Baada ya hapo, itakuwa tumekamilisha tutorial yetu hii. Kumbuka kusubscribe katika channel hii ili na watu wengine wapate kufaidika. Kusubscribe, kushare na marafiki, jamaa. Tukutane tena katika tutorial ijayo. Asante sana.